Hujambo mtazamaji na karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express, mahali ambapo tunafunzana zaidi kuhusiana familia zetu, mahusiano na kubwa zaidi kuhakikisha kwamba Kristo amejengeka katika nyumba zetu. Siko peke yangu katika studio zetu siku ya leo. Niko pamoja na mshauri wetu wa siku nyingi ambaye amekuwa akitupa wosia ambao natumai kwamba unanijenga na hata wewe unakujenga. Nimlete mbele yenu mwalimu wetu, mshauri, mzee David Omandi. Msalimi mtazamaji. Amjambo watazamaji. Karibu katika kipindi cha leo. Asante. Kila siku napendezwa na mzee Omandi kwa sababu anatabasamu nzuri sana. Na ni vizuri sana kuona mtu wa umri wa makamu kama yeye akiwa na tabasamu nzuri kama hiyo. Inatupa motisha kwamba hata tukifika pale hatutakuwa na wasiwasi. Mtazamaji, kama umekuwa nasi kwa siku nyingi, tumekuwa tukiongelea masuala mengi na leo tunaendelea tena. Na ukiangalia juma lililopita tulijaribu kueleza maswali ambayo ulikuwa umetuma kuhusiana na hasa familia, kuhusiana na ndoa, kuhusiana na dhoruba ambazo ziko pale katika unyumba. Na leo tunaingia katika swala lingine, na tunapoingia katika hili swala pia ningependa kukumbusha kwamba punde si punde tutakuwa tunarudi na kukuletea kipindi hichi moja kwa moja. Kwa hivyo wakati ukifika tutakujuza vilivyo. Lakini leo tunaingia kwa somo lingine, mwalimu Omandi. Asante. Na leo tunataka kujifunza kuhusu hasira. Hasira. Wale ambao wameenda shule kidogo wanaita anga. Pengine kwa ufupi tu kama unaweza kutueleza wewe uelewa wako hasa. Asante. Kuhusiana na hasira ni nini hasa? Bila hata kwenda katika utaalamu, hasira tu kivyako tu. Asante. Hasira ni hisia ambao zinachipuka ndani ya roho ya mtu kwa sababu ya kitu fulani ambao kimefanyika kwake ambao hakikumpendeza ama mahali ameshindwa hakupata anything ambao kinaweza kufanya akili ya mtu ianze kuona vibaya. Sasa zile hisia ambao zinakuja ndio zinaitwa hasira. Tunapozungumzia programu hii ya hasira, watazamaji wetu wakumbuke ya kwamba sisi tuko katika familia. Kweli. Na hasira tunaiongelea in the context of the family. Kwa sababu tusipoizungumzia katika context ya family bado hatujasaidia, kwa sababu hasira ni chanzo cha kutoelewana katika maisha ya ndoa. Mume na mke, baba na watoto, mama na watoto, ama na majirani hatuelewani kwa sababu ya hasira. Ni jambo ambalo linatukia ndani ya maisha ya mtu, ambalo lina block, linasuia mambo mazuri ambayo yangetokea. Instead Waswahili walisema hasara. Hivyo ni kusema kipindi hiki ambao tutaka kuzungumzia kuhusiana na hasira, kuna watu wetu wengi ambao wanaishi na hasira. Ndio. Hata wengine hawaelewi ni kwa nini yeye huchemuka haraka sana mambo inapofanyika. Kwa hivyo wakitusikiza vizuri, pengine watapata majibu ya kwa nini mtu awe na hasira ambao haishi. Asante. Kuna jambo umeeleza hapo tu katika hasira. Mara nyingi watu wanahusisha hasira, umesema mtu, alafu ukaeleza pia kuhusu familia. Ina maana kwamba hasira ni jambo ambalo ama ni kitu ambacho kinaweza fanyika kwa mume, kwa mke. Si kwamba imelalia upande mmoja zaidi, kwamba tunaweza sema leo kwamba wanawake ndio wana hasira zaidi, ama wanaume wana hasira zaidi, ama watoto wana hasira zaidi. Asante. Naongea kuhusu binadamu. Binadamu ambaye alianguka kutoka kwa mapenzi ya Mungu akaingia dhambini. Ndio. Nature inakubali ya kwamba katika maisha ya mmoja wetu, hata wewe mwenyewe, tutakuja kuzungumzia kindani hasira ni mbaya. Je, hasira ni one of the emotions, na is it necessary? Inasaidia ama inaumiza? Kwa hivyo katika hawa wote ambao wako katika family, yeyote yule anaweza kuwa na hasira. Na shida ni hasira yako isipokuwa inasuiliwa, inaweza inaleta madhara gani? Kweli. Asante. Nadhani hapo tutaingia zaidi tunapoingia katika hili somo.
Umeeleza vizuri kuhusiana na hasira, na hasira ni nini hasa, na kwamba ina mtazamaji, tunaongea kuhusu familia, ndivyo tunavyotaka uweze kuelewa somo hili. Je, hii hasira wakati ambapo umeiongelea kwamba ni jambo ambalo linatokea, je, watu kuna jinsi ambavyo mtu anaweza kureact kwamba jambo fulani likifanyika kwake, ama kuna aina za hasira katika maisha ya mwanadamu? Siko nyingi. Pengine kabla hatujaingia kwa aina, tusungumusie ya kwamba kuna mambo ambao hufanyika ambao roho zetu hasiyakubali. Pengine kuna mtu ambaye ametoa matusi kwako, ukaanza kuchunguza yale matusi ambayo aliyanena, na pengine wakati mwingi mtu akiyanena mbele ya watu, ndio ionyeshe madharau. Huyu ambaye ametukanwa akianza kufikiria vile ametukanwa, mwili wake unageuka. Kuna mambo ambayo kataa yanafanyika, alafu nasikia mwili umeanza kuchemuka, aidha anataka naye ajibu, ama anataka apigane, ndio, ama pengine anataka kutoroka. Kwa hivyo ni science kubwa ambayo iko katika akili ya mwanadamu. Jambo hili tutakapolisungumzia kindani, wale ambao wakati mwingine huwa na hasira ambayo inaleta hasara kwa familia yao, wasome jinsi ambavyo Mungu atakavyowasaidia leo, waanze kuelewa ya kwamba kumbe hasira yaweza kusuhiliwa pia. Ndio, si lazima hasira ifanye yale mambo ambao mwili umefikiria kufanya. Asante. Sasa tuingie katika hizi aina, kwa sababu kuna jinsi watu wana react kulingana na umeeleza, lakini nataka uingie sasa kwa undani zaidi. Umeeleza kwamba kuna yule ambaye atakasirishwa, lakini akikasirishwa atataka ajibu pia yeye. Alafu kuna yule atakasirishwa, lakini yeye atajaribu kuvumilia. Alafu kuna yule ambaye mtu atakuwa amemkasirikia ama anamtusi, aamue kutoroka, atoke hapo katika yale mazingira. Asante. Nataka kusema ya kwamba kuna aina 3 ya hasira ambao iko, nitaisema kwa Kisungu alafu tujaribu kuitafsiri kwa Kiswahili. Moja inaitwa passive aggressive. Passive aggression. Ingine inaitwa open aggression. Ingine inaitwa assertive anger. Now katika lugha ya Kiswahili, ya kwanza passive aggression ni kama kukubali bila kupinga. Unakubali yale ambayo yamefanyika pasipo kuweka defensive mechanism. Hii inaitwa passive. Unakubali pasipo kuweka defensive, kuzuia. Tupe tu mfano. Kwa mfano, mtu amenitusi sasa. Asante. Na amenitusi matusi ya ukweli. Asante. Niliwaelezea siku nyingine ya kwamba nilitukanwa. Unajua kuna matusi ambao Wakenya tuko nayo, ambao si matusi. Asua si matusi. Nataka kukuwekea ili uone. Mtu akanitukana mamako. Akakwambia we mamako. Akaniambia mamako. Sasa yeye amekasirika, akona hasira. Amenishika mashati, ananiambia mamako. Ndio. Unajua katika culture yetu kule Kisii, watu wanafikiria mamako ni matusi. Wanaweza kuuana kwa sababu ya hilo neno mamako. Kwanza kuna kasumba kwamba Wakisii wako na hasira sana. Nadhani utatueleza zaidi unapoeleza swala hilo la mamako. Ni jambo ambao watu wamekubali ya kwamba liko. Lakini ni reality, si lazima mtu. Sasa wacha tusikie wakati wewe uliambiwa mamako. Kuliendaje, ndio tuone kama ni kasumba ama ni kweli. Na usitufiche mzee. Asante. Unajua hili jambo linakasirisha. Ndio. Especially ukiona vile mamako mbaya. Utaudhika. Lakini hebu tu analyze hili jambo kindani. Ndio. Mama msasi ambaye aliyekuzaa ni mbaya. Mama ni kama kuna mtu anapokuambia kwamba wewe ni mama yako. Obviously si wewe ni mama yako. Ndio, kwa sababu wewe umetoka kwa mama. Damu ni yake. Kila kitu ni sasa. Ni matusi. Hili ni tusi ambalo linastahili kukasirisha mtu. Nataka uangalie kutoka ango hiyo ya kwamba tunapozungumzia passive aggression, tunasema ni kukubali
yale ambao umeambiwa pasipo kupinga. Tunapokuja kwa open aggression, ni ile kukasirika, unasikia hasira mpaka unasikia mwili umechemuka, unataka ukamate mtu. Sasa huyu ametoka kwa mamako. Sasa huyu ametukanwa mamako. Magnify mamake kuwa mbaya sana. Ambaye hangeitwa yeye, ama anaweza kumwambia shenzi kama mamako. Sasa hiyo imepanda. Kuna mambo ambayo ukasirisha watu mpaka unasikia maji fulani umwagika kwa mwili wa mtu. Kuna maji fulani ambao hormones ambao zinamwagika kwa mwili ya mtu kumtayarisha kwa ajili ya vita ama kwa ajili ya kutoroka. Tutakuja hapo. Sasa huyu akianza kuchemuka, ndio unaanza kuona mtu ni kama anataka kutetemeka, anataka kupigana vita. Sasa hiyo ndio tunaita open aggression. Hii nyingine inaitwa assertive. In actual sense, assertive anger ni ile ambao mtu unakuwa na hasira ambayo iko positive. Kiasi ya kwamba unakubali kuwa mkakamavu hata kama kuna matusi. Ndio. Nao ukiwa katika hiyo hali itakuwezesha kutafuta mbinu ingine ambao si kupigana, kusuruhisha. Asante. Sasa hii ya nyuma ambayo inaitwa assertive anger ndio the best. Hasira si mbaya. Na hapo hasira si mbaya. Ijapokuwa inategemea vile wewe mwenyewe utakavyo ichukulia. Unaona? Ndio. Hasira ni tension ambayo inaingia kwa mwili. Now tension hii jinsi ya kuishughulikia ndio inaweza kuleta madhara ama ileta faida. Now ulipotukanwa mamako, ndio, usichukue vibaya. Hata saa nyingine ucheke, umwambie mamangu ni mzuri. Mamangu ni mzuri kwanza, hata ni kiongozi wa mama kanisani. Kiongozi wa yule aliyetoa hilo tusi anaanza kuaibika kwa sababu malengo yake hayakuafikiwa. Akudhalilisha. Hayakuafikiwa. Hivi ni kusema shetani ni mbaya. Ndio. Aim yake ni kuchokora akili yako, ukichemuka ufanye mambo ambayo utakuja kujuta baadaye. So hizi hasira ambayo tunazungumzia siku aina tatu. Kuna yule ambaye hasira yake ikisimama anaanza kufunja vyombo nyumbani, tutafika hapo. Ndio. Na kuna mwingine ambaye hasira yake ikisimama haongei, lakini anachomeka kindani. Anachomeka kindani, na huyu hasira yake inakuwa ndefu miaka mingi. Kuna yule ambaye akikasirika hasira yake umfanya atafute mbinu ya kujaribu kuondoa yale ambayo yamemkasirisha. So tunapozungumzia kuhusu hasira na inakichwa sensi, hakuna mtu ambaye hataingia katika mtego huu wa hasira. Karibu watu wote uingia, lakini jinsi ambavyo tunavyoshughulikia ndio inaleta tofauti kubwa. Na pengine niulize, hasira inaweza fanyika zaidi, kwa sababu umesema kila mtu ni rahisi aingie katika mtego. Lakini nataka tuangalie, je, inawezekana kwamba watu wakiwa katika ndoa ama watu wakiwa makapera, akiwa peke yake, ni kina nani hasa wako katika hatari zaidi ya kujikuta katika hasira? Unajua mtu yeyote ako exposed kwa hasira. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ukiwa kwa ndoa itakuwa zaidi, ukiwa kapera itakuwa zaidi, kwa sababu kuna maurafiki ambao ipo na ingine inafunjika. Ndio. Na kuna matusi, kuna competition. Ndio. Vijana hupigana. Na ukiuliza swali kwa nini wamepigana, tu walikuwa wamepigania msichana fulani. Nao kupigana kumetokana na nini? Na hasira. Ni hasira bado. Kuna kukasirika kwa ndani ambao umefanya mtu amechemuka mpaka aona amalize yule mwingine ili asije akamnyang'anya msichana huyo. Wasichana peke yao hupigana kwa sababu ya mfurana. Ndio. Hata kama ni sokoni, unaona watu wanaroliana nguo. Nao hasira iko mpaka kwa watoto. Hata watoto wadogo. Hata kwa wazee. Meaning hasira iko kwa human beings, mwanadamu, lakini jinsi ambavyo unavyoishughulikia ndio inaweza kukusaidia ama inaweza kukuharibu, ikuweka kwa mitego ingine zaidi. Asante. Yeah. Sasa nashukuru kwamba umeeleza hizo aina tatu za hasira. Na tunapoendelea zaidi sasa,
kuna jambo ambalo umesema kwamba jinsi unavyo respond kwa hiyo hasira. Je, itakuwa muhimu basi mtu aweze kujua kwamba hii hasira inakuja katika hatua zipi? Kwa sababu saa nyingine nadhani kuna njia vile hasira inaweza kuenda katika hatua tofauti. Ndiyo. Tulisungumzia jambo hili wakati mwingine tulipokuwa tukisungumzia mzee anapofika miaka ya kulala. Ndiyo. Anapitia stages. Kumbe stages zile bado siko katika hali ya anga. Aha. Kitu cha kwanza unapoingia katika kipindi hiki unajikuta ya kwamba unakataa kile ambao umeambiwa. Inakuwa kichwa ngumu. Inakuwa denial. Mtu amekuita ng'ombe wewe. Unasema mimi siwezi kuwa nini? Siwezi kuwa ng'ombe. Kwa nini ameniita ng'ombe? Wakati mwingi nataka kuzungumzia jambo hili kisaikolojia kindani ya kwamba ni neno ambalo limetamkwa kutoka kwa mdomo ya mtu ambaye pengine anakuchokoza ama mmepitana. Anakuambia tumbiri wewe. Na hajaona hata mkia unao. Yaani amekuita tumbiri. Na wewe ili ni neno lilitoka kwa kinywa cha mtu likaruka kwa hewa likaingia kwa masikio yako. Ukasikia amekuita nini? Tumbiri. Alafu ukachukua hilo neno mpaka kwa akili. Akili ikasungusha ikaleta picha ya tumbiri kwa macho yako. Unaona mpaka huyo. Unaona vile tumbiri anaonekana. Alafu unajiangalia mwenyewe. Unagundua kwamba mimi tena si tumbiri. Au kubali hiyo unakataa. Now stage ya kwanza ya mtu kuingia katika hasira ni kukataa. Unakataa mimi si nini? Si tumbiri, huyo mtu ananitusi. Sasa mambo fulani huanza kufanyika katika mwili wako. Ndio. Ambao yanachemusha mwili kiasi ya kwamba aidha upigane, kwa sababu mwili yako especially kama ni mwanaume hapa kwa shoulders unapata yameanza kuinuka. Roho inaanza kupiga haraka. Tutafika hapo hiyo stage ili uanze kuelewa vile mtu anachemuka ndio aanze kupigana vita. Stage ya pili ndio ambayo tunazungumzia ni kwamba akisha kataa ya kwamba hiyo haiko hivyo, mimi si tumbiri, alafu anaona vile tumbiri inaonekana, alafu yeye mwenyewe anajipima anasema siwezi kuwa tumbiri, hii ni matusi. Alafu hiyo process ya hasira inaanza kufanya nini? Kupanda. Anaingia kwa stage ya anga. Ndio. Sasa hasira yenyewe. Hasira yenyewe. Sasa akiwa katika hiyo anga, kuna stage nyingine ambayo anaita ya bargaining. What do I do now? Huyu mtu amenisoea. Lazima aidha nipigane ama nimwache. Hapo kwa bargaining ndio anaangalia huyu mtu nitamuweza. Kwa hivyo ana bargain. Anapima. Na already hasira imejaa, anataka apigane ama atoroke. Maana inategemea na situation mahali huko. Si lazima iwe ni vita. Unaweza kuenda ukutane na nyoka. Kwa hivyo mwalimu, kitu unapata hapa ni kwamba hata wakati ambapo hasira imeingia bado kuna hesabu mtu anapiga katika akili. Si kwamba anaingia kwa swala ama before amue kwamba atapigana ama atatoroka. Ni amefanya udadisi katika mawazo yake. Lazima apige sawa. Unajua ukiona David anakuja kukutana na Goliath. Both of them walikuwa na hasira against each other. Ndio. David aliangalia Goliath akamwona vile ako mkubwa. Lakini yeye ndani yake alikuwa na nguvu zingine ambazo sio zake. Kweli. Aliangalia wapi? Juu. Goliath anapoangalia yule anayekuja anasema huyu sasa hii ni nini? Ni nini hii? Maana he was a giant. Na katika maisha yetu tunapoanza kuendelea katika ile process ya hasira. Ndio. Yule mtu ambao unayetaka kupigana naye ama ile kitu ambayo iko mbele yako unataka kupigana nayo, lazima upige hesabu. Udadisi. Kwa mfano nataka kuileta tutoke kwa watu kupigana. Tuilete umeenda kukata mti msituni. Ndio. Ghafla ukutana na nyoka. Na nyoka hii ni kubwa ambao haujawahi kufanya nini? Kuona. Nayo imekuona, imejitayarisha. Unapokutana na nyoka tu mara moja hivi,
Ndio. Kuna yale maji ambayo mwagika kwa mwili. Wow. Na utapiga kelele nyingine ambao haieleweki na mtu yote. Now immediately utaanza kuona akili yako inasema kuna hatari hapa. Ndio. Mwanaume anasema hii ni nyoka tu, nitapambana nayo. Huyo ni yule ambaye ameamua kupigana vita. Ama mwingine anasema hii nyoka ni hatari, siwezi kupigana nayo, waje nitoroke. Na akitoka hapa ataenda mbio ambao hujawahi kuona, kwa sababu ako na nguvu zingine ambao zimetengenezwa na mwili. Mwili ulistuka, yale maji yakamwagika, yakatayarisha mwili kwa ajili ya aidha vita ama kutoroka. Kwa hivyo bargaining lazima ifanywe before mambo ifanyike. Nao ukishatoroka, shikilia hapo. Shikilia hapo kwamba ukishatoroka. Nadhani sasa mtazamaji, tunachukua tu mapumziko mafupi. Kisha tukirudi katika sehemu ya pili, mwalimu wetu Mzee Umandi atatuambia nini kinatendeka basi ukishatoroka. Usikae mbali na runinga yako, chukua tu wewe pia piga tama la maji kama sisi kidogo tu, alafu tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hichi cha H Express. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo mtazamaji, na karibu tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express, na tunazidi kujengana kuhakikisha kwamba Kristo amejengeka ndani ya nyumba zetu na amani ya kweli inanawiri katika nyumba zetu. Niko pamoja na mshauri wetu wa siku nyingi, mwalimu David Umandi, ambaye anazidi kutueleza zaidi na kupambanulia mambo makubwa kuhusiana na swala ambalo linatusumbua kila siku, somo kubwa, hasira. Mwalimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulifika kwamba kuna hatua katika hasira. Na tukagundua kwamba mtu anapokutukana, kwanza jambo la kwanza utafanya kukataa hiyo matusi, kwamba mimi si tumbiri ama mimi si ng'ombe ama mimi si ndumakuwili. Kisha utoke hapo ufike sasa uanze tena kukasirika. Sasa uanze kuchemka na ndani. Mbona ameniambia mimi ndumakuwili? Kisha kutoka hapo unafika hatua sasa unasema naweza kupambana naye ama nimtoroke. Ukasema kwamba inafika kipindi mtu anaamua kutoroka. Sasa akishatoroka nini kinaendelea? Sasa akishatoroka kuna stage ambayo atafika ya depression. Ule mstuko unamfanya anachanganyikiwa katika akili, itachidharau. Wacha kwamba kwa hivyo anaweza kuwa alikasirika, anaweza kuwa alibagain, hata akatoroka, lakini baadaye akikaa kivyake tena atarudi ajidadisi aseme mbona Umandi aliniita ndumakuwili. Asante, mnaishi naye. Mnaishi naye. Nipe mfano wa mke na mume. Asante, mume na mke. Sasa unaona, tuseme ni mke ametukana mume. Ndio. Mume akataya kwamba yale ambayo mke ananiita sio mimi. Impe hasira. Amemuita mume bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Wakati mwingi wengine wanaita umbwa wewe. Si hata huko nje wanasema wanaume wote ni umbwa. Najua sasa umbwa wewe. Tumekubali. Maana hata akikuita umbwa utageuka uwe umbwa. Ijapokuwa katika mawazo ukiangalia vile umbwa inakaa, wow, vile umbwa inakaa unaona vibaya. Nao hii inaleta hasira kwa ndani ya yule mtu ametukanwa. Alafu afike mahali aseme huyu mwanamke amenitarau sana, ananiita umbwa mimi. Itakubali apigane naye ama akubali amwachilie. Ndio. Na hiyo ndio bargaining. Na baada ya kubargain anafika mahali ambao sasa anaanza kuendelea kujua kwamba huyu aniita umbwa ni matarau. Hili jambo litafanya kumsusha huyu mwanaume uume wake katika boma. Ataingia katika hali ambayo amejitarau yeye mwenyewe. Self esteem yake inarudi wapi? Inashuka chini. Anaingia katika depression. Itakuja kwenda akiwa katika hali ya depression, atakuja mahali aseme afike ya kama yenyewe mimi na punda ama mimi na umbwa tunatoshana. Wacha mimi nikubali niwe nini? Niwe umbwa. Kunao wanaume wengi ambao wamesarenda kwa sababu maybe
nature ya temperament ya wake sao ni ile ambayo iko na nguvu ya kuongoza. Tulisema wanawake ambao wamesaliwa cholerics, they are very powerful because they were born leaders. Wana override kila kitu ambao mwanaume anasema, inategemea pia temperament ya huyo mwanaume. Kuna wanaume ambao wamekubali kulaya law ili wa survive. Anajikubali jinsi alivyo. Kwa hivyo kuna uwezekano mtu afike hicho kiwango aseme kwamba ni bure. Wake zetu wengi wako kwa hiyo stage. Amekuwa abused, ametukanwa, ametarauliwa mpaka amefika mahali anasema anyway, mimi na bure tunatoshana. Sasa huyu amepita hizi stages zote 5, amefika ya mwisho anasema anyway, nakubali bila anavyoniambia mimi niko hivyo, wacha niishi hivyo. Mwalimu, hii si kuwa maabusu. Sasa tunaposoma mambo ya family life, ndio watu ni kuvumiliana. Hiyo ni ukweli. If family members, couples wangejitokeza openly waseme vile tunavyoishi nyumbani, kuna wengi ambao walisurrender kitambo. Anasema anyway, mimi niliangukia bahati mbaya nikaolewa katika boma hili, ama nikaoa mwanamke aina hii, hakuna njia vile nitafanya, watoto wamekuwa wakubwa, wacha nivumilie kwa sababu ya nini? Ya watoto. Ni kuvumiliana. Lakini hii ya mwisho, hii ya acceptance, watu wamekubali level ile ambao wamewekwa na wengine, lakini kwa uchungu. Si ya kwamba wamekubali halafu wako na furaha. Ndio hapo sasa nataka nikuulize. Sasa ni hisia gani ziko nyuma ya hasira? Kwa sababu na hisi ni kana kwamba ni kama kuna hisia ambazo zinafungamana na hasira, ambazo pia zinapelekea mtu kufanya mambo kama haya. Kwa mfano kufika hicho kiwango cha kukubali. Je, pengine ni amekuwa muoga? Je, pengine ni huzuni? Asante. Tunapozungumzia emotions. Emotions huwa zinaharibika na mambo mangapi? Mawili. Uoga ama sadness. Sadness kwa Kiswahili tunaweza kuitafsiri kivipi? Huzuni. Kuwa na hali ya huzuni. Na ukiona uoga na huzuni vinazaa nini? Hasira. Vinachanganyika. Kwa hivyo sana mtu ambaye ameanza kuingiwa na mambo haya kuwa sad. What makes you sad? Obviously kuna kitu ambao hakikwenda sawa na mawazo yako ama na matarajio yako. Sasa kinakufanya unakasirika huku ndani. Na wakati mwingine uoga inachangia sana kwa hasira. Tuseme mtu ni mkubwa kukuliko, amekutarau, anakutukana, anakufanyia mambo mpaka itafika mahali hata saa nyingine anakuchapa. Ni mume na mke. Mume anachapwa tangu aolewe mpaka hata amekuwa mtu mkubwa, kuna vijana watu wameoa na bado anaendelea kuchapwa. Huyu anaishi na nini? Na uoga. Na uoga. Akishaishi na uoga, in actual sense katika roho yake ako so sad. Huyu kuna hidden anger. Kuna hasira ambayo iko huko ndani hata kama ameshinda. Hata kama amekubali kwa hivyo. Alikubali, yeye ametarauliwa, lakini huko ndani anachomeka. Siku moja itakavyo ikifika mahali ikiripuka, inachoma the entire family. Nadhani tupe mifano, kwa sababu nimesikia mara kadhaa kwamba unapata kuna mtu alifika nyumbani akapata watoto na mke, alafu taarifa inakuja unaambiwa kwamba alipatia watoto sumu, akaua mke, akachoma nyumba, hata yeye mwenyewe pengine akajipiga risasi. Asante. Wakati mwingi tumeyaona katika nchi yetu ya Kenya. Tunajiuliza maswali, huyu mwanamume alikuwa na akili gani? Anapokasirika kiasi ya kwamba auwe mama, auwe watoto, achiue yeye mwenyewe, ama wakati mwingine unapata wake ambao wamefinyiriwa sana na hasira iko ndani. Siku moja ikifika depression iwe ilipue akili. Unajua depression akili haifanyi kazi.
Ndio sababu unaona mtu akitoa nguo anatembea kwa barabara haoni haya, kwa sababu akili imeruka. Akili ikifika iruke na mtu wako na hasira ya ndani, atafanya kitendo mpaka hata watu wa nchi yetu ya Kenya watashindwa kujua ni nini kilifanyika. Saa nyingine unasikia familia fulani imechomekea kwa nyumba mpaka wote wameisha, alafu tunaanza kudadishi tukisema na arson ni maadui wao walikuja wakamwamwagia ama ni gesi, hatuelewi ni nini ilifanyika. Wakati mwingi ni mmoja kati ya wale wako na hasira ambayo imefichwa. Anakuja anafungulia gazi usiku, anajificha amefunga nyumba yote hata kutoka ndani na kifuli. Alafu anakuja analala. Hiyo gesi inakuja mpaka ikijaa kwa room yote sahira, ambao hata wameanza kusikia ni nini inanuka. Saa nyingine mwanaume awe ndio wa kwanza kutoka, mama anamwambia hebu angalia ni nini inanuka. Kumbe mama ndiye akona plani ya kuchoma kujiua na auwe watu wote. Anapiga kibiriti, gasi inalipuka. Sasa sisi tunakuja kuona watu ambao wamechomekea ndani familia yote. Yule ni mtu mmoja ambaye amefika stage ambao akona mawazo ya kujiua, suicide ni long hidden anger ambayo iko ndani ya mtu ambaye amefika mwisho wa kujikubali. Sasa anasema mimi na maisha yangu nimeona ya kwamba tunatoshana na zero. So akiona zero, haoni uzuri wa family, haoni uzuri wa mke ama mume, haoni uzuri wa Mungu, haoni uzuri wa kanisa. There is nothing huyo mtu kinakuwa kwa akili yake. Haoni kwamba kuna dhamani. Unajua ni ugonjwa. Sasa nimeanza kwenda ndani kidogo, ni ugonjwa. Asante. Sisi tunaita uasimu. Hata huyu mtu amekuwa amok. Ikishika askari, unaona askari anapiga anybody risasi. Naenda on a shooting spree. Ndio hiyo. Akili imefanya nini? Ni ugonjwa. So unapoendelea kufuga hasira, ujue ya kwamba tunaposema hasara iko na matokeo yake. Si vyema kufuga. Ni vyema tutafute njia ya kufanya nini? Ya kutuliza ama kuondoa hasira katika maisha yako. Asante. Hilo jambo umesema ni jambo zuri, na nadhani kama mtazamaji unasikia ni jambo ambalo linazidi kukujenga. Tunakushauri kwamba tuko hapa kwa ajili yako wewe mtazamaji. Na mambo haya ambayo tunaongelea si hekaya za abunwasi, ni mambo ya kweli yanatendeka katika taifa letu hata siku ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, tungekuomba kwamba iwapo mambo haya unasikia kwamba yanakushika, yanakupiga mshipa popote ulipo, kwamba yanakuhusu zaidi, tuko na simu namba pale katika runinga. Nenda pale, tuma ujumbe mfupi, tuandikie na tueleze kama una swali lolote kuhusiana na somo hili. Na je, hata unaweza kutuambia wewe unapambana vipi na hasira kila siku inapotokea katika maisha yako. Wewe huwa unapambana nayo vipi? Unatoroka, unapambana nayo, ama unakataa hata kujaribu kudadisi zaidi? Kwa hivyo mtazamaji, una fursa, tuma ujumbe mfupi katika simu namba hiyo na tutaweza kuhusika pamoja nawe katika kipindi hichi. Mwalimu Mwandi, umesema kwamba kuna hizo hisia, kwamba kuna uoga, kuna wasiwasi, kuna hiyo huzuni ambayo inatokana pia pengine na kupoteza, pengine na kuwa discourage, ama mpenzi ama rafiki wa karibu amekudisappoint katika hali moja au nyingine. Na ukaingia ndani zaidi, ambayo nataka tena uingie sasa, kwamba inafika kiwango kwamba hii hasira haileti tu hisia, lakini inafika mpaka kwa ubongo ama kwa akili. Wakati ambao hasira imeanza ku develop, kuingia kwa mtu, kuna mambo fulani ambayo yanafanyika kwa akili. Ndio. Jambo la kwanza tunapata ya kwamba ubongo ikisha notice ya kwamba tension imeanza kuingia, inafanya roho ipige haraka. Nataka tuende pole ili watu waanze kuelewa. Ndio. Mwili ukiingia katika hiyo tension, unatayarishwa aidha kutoroka ama kupigana. Akili ikishajua kuna hatari na huyu mtu ameingia katika hasira, akili inajua kuna mambo itafanyika. Ndio. Inafanya damu iende haraka. Na wakati ambao roho inapiga haraka, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wakati blood inakimbia haraka, itakuwa imepeleka oxygen kila mahali.
So mwili wote unatayarisha kwa ajili ya aidha vita ama kutoroka. Ya pili ni kwamba hii mishipa yetu ile ambayo mishipa inatumika kwa nguvu inapanuka kiasi ya kwamba si kupanuka pase, lakini ni kurudi chini ili damu hata ukikatwa hapa mahali damu haitoki haraka. Ni kujitayarisha kwa ajili unaweza kuumia, na damu inawekwa pale ambayo inaweza kuganda haraka ili isuie usiendelee kubleed. Sasa ukiona kama ni mwanaume shoulders zinaanza kuinuka, unaona mtu ameanza kukunja nini ngumi. Energy imekuja ya kutosha ili mtu apigane. Akirusha ngumi saa hiyo atarusha ngumi ambayo iko na nguvu sana. Na kumbe hizi vyote ni mwili ambayo inatayarisha, kwa sababu brain inajua vita iko. Wakati huu hata watu wengi ambao wameanza vita huumia pasipo kujua ya kwamba wameumia. Anadungwa mkuki ama anadungwa mshale, anakatwa na kisu, lakini asikii ya kwamba amekatwa. Ni kama anasikia aliguswa. Kumbe yule ambaye amejeruhiwa, ndio mwili ilijitayarisha kiasi ya kwamba hawezi kusikia hiyo pain immediately. Atakuja kugundua damu ikiteremka na kuna baridi, ndio anaenda kuangalia na kuta kumbe amefanya nini? Alijeruhiwa. Kwa hivyo hizi stages lazima sifanyike. Kunayo mambo ambayo yanatokea katika mwili wa mtu ili kumsaidia akope na kile ambao kimefanyika. Wakati mwingine tunapata ya kwamba brain inakuwa stimulated ili ipeane instructions ya nini ambao kinafanyika katika mwili. Heart rate ikiongezeka, arterial tension ikiweko, testosterone nayo ikitokea, ndio wakati ambao unasikia mtu anatayarisha kwa vita, kwa sababu ya kumwagika kwa ile maji ambao kitu kikifanyika hivi anasikia maji imemwagika kwa mwili. Ile maji inaenda kusupply controls ya organs ambao zitasaidia katika kupigana vita ama kutoroka. Hata kama ulikuwa mgonjwa, ndio wakati hili jambo limeanza kufanyika utakuwa na nguvu ambao asijulikane zimetoka wapi. Hata kama ni kutoroka, utatoroka na speed ambao haujawahi kukimbia maishani. Kama ni kupigana, utapigana na vita ukiwa na nguvu nyingi ambao hasijawahi kuonekana. Kwa hivyo haya mambo yote ni akili. Ni akili. Lazima akili tayarisha mtu. Unajua unapoingia katika hiyo hali ya anga, akili inajua anga itapigana kwa sababu italeta tension kwa mwili. Ndio. Na hiyo tension mpaka itoke. Yeah. Yeah. Asante. Nataka tuingie katika swala lingine. Kabla tuingie katika masuluhu na siri ambazo ziko katika maandiko. Nataka tu nikurukishe tu kidogo katika swala lingine kwamba je, sasa mtu anapofika hichi kiwango kwamba ako na hasira. Uliongea pale nyuma kuhusiana na ulikuwa na ile passive aggression, kuwa na ile open aggression, kisha ukaongelea pia kwamba kuna ile assertive aggression. Yeah. Lakini sasa kuna aina nyingine tena kwamba inawezekana kwamba mtu akiwa na hasira. Kwa mfano kuna rafiki yangu fulani aliniambia, "Tabnacha mimi nikiwa na hasira, nikasirishwa sana ama mtu akinisinya, mimi huwa naenda napika ugali mkubwa, nanunua samaki, natengeza kachumbari. Nala mpaka nishibe." Sasa yeye anatoa hasira yake kwa chakula ama kwa ugali. Je, pengine kuna njia tofauti ambazo watu wanaweza kuwa tuseme kuna hasira ambao inategemea hasira ya mtu anaielekeza pande gani. Ndio hiyo sasa. Kuna mtu ambaye anakuwa na hasira aielekeze kwa mwenzake. Kuna mwingine ambaye anakuwa na hasira ambaye anaielekeza kwa yeye mwenyewe. Umeanguka mtihani. Ndio. Utalaumu nani? Unakasirikia nani? Sasa hiyo ni hasira ambayo utajielekeza wewe mwenyewe. If you are a failure in life, hasira inakuja inaelekea kwako.
Unajiangalia mwenyewe unasema. Sasa si mtu amekuchokoza, si mtu amekufanyia, ni wewe mwenyewe umeshindwa kuperform ama umeshindwa kupata kile kitu ulikuwa unataka katika maisha. Ulikaa kwa darasa mtihani wa masaa 2, ukaandika jina, ukajaza kila kitu lakini ukapata 0. Ukapata. Sasa hiyo kukasirika huku kutarudi kwa nani? Kuna chilaumu wewe mwenyewe. Alafu kuna ile ambao unalaumu watu ambao wamekosi kile ambao kimekukasirisha. Ni mwenzako, ni jirani, ni mke wako, ni mume wako, ni watoto wako. Sasa hiyo ni ile hasira ambayo inaelekezwa kwa watu wengine. Nao kuna ya mwisho pia nayo ambao tunaita hasira ambayo inakuja kwa sababu ya disappointment. Hasira ambayo iko constructive, kuna nyingine ambayo iko constructive. Ile constructive ni ile ambayo inaweza kukufanya ukafanya mambo mazuri, ikakuamsha pengine, ikakuamsha ukafanya mambo mazuri kuliko vile ungefanya. Kwa mfano ili ieleweke, kuna wakati ambao wachezaji wa mpira ndio wakiona wamefungwa bao, alafu wakasirika kwamba hii timu si ya kufanya nini, si ya kutushinda, wataweka more effort. Ile hasira itawafanya wawe na more effort. Kwa hivyo hiyo effort, hiyo effort ndio hiyo hasira. Sasa unajua ndani ya huyo mtu ambaye ushawahi kuona wakikanyagana kwa kiwanja, mtu kuliko achape mpira anachapa mwingine mguu, yule mtu ako na nini? Ni hasira. Na hasira ile anataka kutumia hasira impropel ili afanye vizuri naye afunge bao, washinde ile timu nyingine. Kuna hasira sijui vile tunaweza kuiweka. Kule kwetu walisema ya kwamba ile hali ya kutarauliana ama tuiweke hasira ilifanya kazi ikafanyika. Wacha tuseme hivi, kwa mfano, kwa sababu tunaongea kuhusu familia. Sasa hapa kuna baba, kuna mama. Baba pengine anazembea nyumbani, achangamki. Alafu mama akamwambia wewe mzee bure kabisa. Wewe bure kabisa hata hakuna kitu. Sasa akitaka akasirike, alafu ataki kuprove kwa mke wake ya kwamba yeye ni mume kama wanaume wengine, atafanya kitu. Atoke nje. Sasa si kitu mbaya, atafanya kitu kizuri. Mwalimu Mwandi, sijui kama ni mimi ama sijui kama mtazamaji pia unapata hii picha. Ni kama unashauri watu wawe na hasira nini? Unajua hata kwa Biblia imeandikwa tunaweza kuwa na hasira. Ili fungu tutalisoma tukifika hapo. Ndio. Muwe na hasira lakini msifanye dhambi. Ndio. Imeandikwa katika kitabu cha Waefeso 4, tutasoma. Muwe na hasira lakini msifanye nini? Nipe mfano wa mzazi na mtoto. Nao mtoto anafanya vibaya shuleni. Ndio. Mzazi awe anamjekeli kila wakati, wewe yaani wewe haukuzaliwa kama watoto wengine. Ni nini hauna? Na siku zote watoto wengine wanakuwa number 1, number 2 mpaka number 10, wewe uko namba 30. What is wrong? Na siku zote wazazi huwa wanasema wao wakiwa shuleni kwa nambari 1. Kabisa. Nambari 1 mpaka 3. Unajua hiyo ni njia moja ya kuencourage watoto. Hata nakumbuka wakati nilikuwa shuleni, my father akituketisha chini. Akasema, wewe hesabu ulipata ngapi? Hata mtu anajibu vizuri haraka, nilipata 40. Kumbe hii 40 ilikuwa inamuti nani? Baba. Nilipata 50, nilipata 20, nilipata 30. Baba akasema, yani mimi nikusema siku saa mathematicians. Lakini mzee, nakupenda wewe, unasema ukweli. Nasema ukweli. Sasa kuna wengine wangesema mimi nilipata 90, lakini wewe kwenu mlikuwa mnachezea 40 na 50. Nakwambia tulikuwa wengi. Ngoja, tulikuwa wengi. Sasa mazingira yetu hayakuwa mazuri kwa masomo. Hata taa ya kutumulikia tuone ili ni nini tunafanya homework hakuna. Textbooks hakuna. So hali yetu ilikuwa ni ngumu, lakini baba alikuwa anatuchallenge na yani ni kusema mimi siku saa mtoto anaweza kutuanga hesabu. Kiingereza mlipataje? Kitu fulani mlipataje? Hii kitu ili ni impact positively.
Nikasema yenyewe, kwa nini sisi hatupigi hesabu vizuri? Nikarudi kusoma, nikarudi kufanya bidii kwa hesabu ili ni prove my father ya kwamba hasira ya nzuri positive. Nikasema hii hesabu nitaifanya ili baba ajue ya kwamba alisaa wengine ambao wanaweza kufanya nini hesabu. Round nyingine akija kuuliza ulipata ngapi, namwambia 60. Akasema yes. Nao mnaona? Sasa wewe umefanya roho yangu imeridhika. Do you know, saa ingine unapokasirishwa kwa masuri na wewe ukasirike kwenda kutenda, utafanya jambo mpaka kila mtu anasema yenyewe huyu mtu tulikuwa tunamtarau lakini anaweza. Yeah. Amina. Amina. Maneno yako ya mwisho nadhani tunapomaliza kipindi hichi. Nataka kuzungumzia kuhusu hasira. Hasira imeleta hasara nyingi katika familia nyingi. Pengine hata kwako hasira imekufanya communication imekatika. Maombi hakuna. Kusoma neno la Mungu hakuna. Kuzungumzia watoto hakuna. Ni kwa sababu mmoja wenu ama nyinyi nyote mmekasirika. Msipoondoa hasira hii, maendeleo katika familia hakuna. Ikiwa kuna mwingine ambaye ameshindwa kujitoa kwa hii hasira, anapata kama mwili wako umesumbuka sana, utadevelop magonjwa, tafadhali ni vizuri utafute mshauri ili akusaidie kuondoa hasira, kwa sababu hasira iko na stages zake. Pengine katika kipindi kingine cha wiki ijayo ikifika, tutazungumzia how to manage anger, ama how to manage stress, how to manage depression. Hivi vyote vinaletwa na hasira. Mungu awabariki sana. Asante sana Mwalimu Omandi, na Mungu akubariki kwa kazi nzuri. Mtazamaji, natumai kwamba siku zote umeambiwa hasira hasara, lakini leo tumegundua kwamba licha kuwa ina hasara ndani yake, kuna mambo mazuri pia tunaweza jijenga nayo kutokana na hasira. Bora ikuwe hasira ambayo inakujenga, constructive anger. Kwa hivyo hata ukikasirishwa, ujue ni hali ya kawaida, na kila mwanadamu anahatua na anakasirika katika kipindi kimoja au kingine. Lakini jinsi unavyokumbana nayo, jinsi unavyoichukulia wakati mtu anakutusi, wakati mtu anakudharau, wakati mtu anakudhalilisha, jinsi unavyoichukua ndio muhimu. Kwa sasa tumefikia tamati kwa leo. Ungana nasi tena wakati mwingine, nadhani tutaweza kuchambua zaidi kupata suluhu ya mambo haya. Hii imekuwa runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki wewe pamoja na hali zako.